Karibu kwenye mafunzo ya PHP na hili ni somo la 8 kwenye mfululizo wa masomo haya. Katika somo hili tutakwenda kujifunza kuhusiana na type of data kwenye PHP, yani aina za data ambazo zinatumika kwenye PHP. PHP ina aina za data kama 7 ambazo zinatumika, kwa hiyo hapa tutakwenda kuziona moja baada ya nyingine mpaka tuzimalize hizo aina 7. Aina za data kuzijua ni muhimu sana, kwa sababu ukijua aina za data itakusaidia pia kwenye usalama wa programu yako. Kwa mfano, unaweza ikawa programu yako unahitaji kuingie namba, alafu mtu akakuwekea maandishi, afu wewe ukaruhusu kwamba mpaka maandishi yawepo kwenye aina, mpaka maandishi yawepo kwenye data zako. Kwa hiyo inakwenda kukuletea matatizo kiusalama, mtu anaweza kufanya injection kwa kupitia hiyo programu yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzijua aina ya data na kuzitumia pia kuzingatia matumizi yake. Kwa hiyo aina ya kwanza data inaitwa integer. Integer ni kifupi chake kinaandikwa int, yani int au int au integer. Integer maana yake ni namba, namba ambazo hazina decimali, zote zinaitwa integer. Kwa mfano, unaweza ukasema variable a inawakilisha 4. Kwa hiyo 4 hapo ni integer. Na PHP ina function ambayo inaweza ikakusaidia wewe kujua aina ya data iliyotumika. Tutakuja kujifunza zaidi kuhusiana na function, lakini hapa nataka nikuoneshe tu kwamba kwa namna gani PHP inaweza ikasema aina hiyo ya data. Ili kwamba tuweze kujua hii 4 ni aina gani ya data, tayari tunajua kwamba hiyo ni integer au int. Lakini tunataka PHP yenye itueleze ni aina gani ya data. Kwa tutatengeza variable nyingine hapa, tuseme variable b. Halafu hiyo variable tunakwenda kuipa thamani yake kupitia function ya variable dump. Variable dump manake hii ni function ambayo inatumika kwa ajili ya kujua aina ya variable ambayo, aina ya data ambayo imetumika. Kwa mfano hapo tumeshaandika variable yetu b, sasa ambayo inakwenda kutupa thamani, kutupa aina ya data hiyo 4 hapo ni aina gani ya data. Kwa hiyo ukishaweka variable yako b hiyo, ukashaandika function ya variable dump, weka mabano hapo namna kama hiyo, halafu ndani ya mabano weka hiyo variable ambayo inawakilisha hiyo data yako. Kwa mfano sisi data yetu ni 4, inawakilishwa na variable a, kutoka hapo variable a. Kwa hiyo baada hapo tunakwenda ku output, ku echo hiyo variable b, kwa sababu ndio ambayo ina function ya kuweza kujua aina data ya variable a. Kwa hiyo tutakwenda ku output variable b, kwa output hapo variable b. Hapo tumemaliza. Output inatuambia kwamba hiyo ni integers, hiyo 4 ni integer. Kwa maana data yetu sisi ni 4 na aina yake ya data ni integer. Tayari ameshatuambia hapa ni int. Kwa hivi ndivyo namna ambavyo unaweza ukajua aina ya data. Tutakuja kujifunza zaidi kuhusiana na function kwenye somo ambalo linafuata. Kwa hiyo ndio aina ya kwanza ya data ambayo inatumika kwenye PHP ni int au integer. Na hizi aina za data mara nyingi karibia programming language zote zinatumiaga aina hizi za data. Aina nyingine ya data ambayo inatumika kwa PHP ni string. String manake ni herufi, yani aina ya data ambayo ndani yake imekusanya herufi. Kwa mfano unaweza ukasema Juma. Kumbuka kuandika string utakiweke funga semi hizo. Unaweza ukasema au tuseme bongo class namna kama hivyo. Hiyo ni string. Kwa nini? Kwa sababu ina herufi. Kwa aina data hiyo ni string, na string inaweza ikawa ina herufi ndani yake, na ikawa ina namba ndani yake, pia ikawa na baadhi ya character, sio special character, baadhi ya character zikawemo pia, zinakuwa pia ni string. Na wakati mwingine hata special characters ikiwepo pia zinahesabika kwamba pia ni string. Kwa string inakuwa inaunganisha data nyingi ndani yake. Ukiweka namba zinakaa, ukiweka herufi zinakaa, ukiweka aina nyingine pia za data, umumu ukiweka namba zenye decimali zinakaa. Kwa ili mradi string yenyewe inakuwa inawakilisha aina nyingi za data ndani yake, ikiwa ni sentence, ikiwa ni paragraph, yote inakaa. Kwa hizo kwa pamoja tunaita string.
Kwa hiyo kama hivyo hapo tutumie jengo letu lile la mwanzo kwa ajili ya kujua ni aina gani hiyo ya data. Tumeshabadilisha mwanzo tuliweka namba, sasa hivi tunaweka string kama hiyo hapo tuone output. Output inatuambia kwamba bongo class hiyo nini? Hiyo bongo class ni string. Hii 10 na mashaga ya 10 na maanisha ndani yake mna character 10. Unaweza kuhesabu kuanzia B, 1, O, 2, N, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa utaona humu ndani mna herufi 10. Wacha tuongeze na vitu vingine. Kwa mfano, humu tunaweka namba. Haya, humo tunaweka vidoti. Humo, mfano tunakuja kuweka character hizo, special character. Tunaweka special character nyingine hiyo, tunaweka special character nyingine hiyo, tunaweka special character nyingine hiyo. Kwa utaona tumeweka aina nyingi za data mpaka special character zimekaa. Tuone output hiyo hapo inatuambia ni 19. Kwa ndani yake mna character 19 ni aina data ni string kama unavyoona hapa string kwa mabano 19. Maana yake 19 ni kwamba huko ndani mna character 19. Hata ukihesabu kuanzia B, O, 1, 2, B, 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 vidoto vitatu hivyo ukihesabu unapata 19. Kwa hiyo ndio aina ya pili ya data ambayo tumika kwenye. Haya, aina nyingine ni float. Float ni namba zenye desimali. Float ni namba ambazo zinakuwa zina desimali. Tunatumia jengo letu hili kujua aina za data. Tunaondoa za mwanzo tunaweka mpya. Kwa namba ambazo zina desimali kwa mfano tunaweka 1.5. Hiyo ni float. Hiyo ni float. Kwa variable A inawakilisha 1.5. Kwa hii variable B tunaweza kuona variable dump kwa ajili ya kuona aina data iliyotumika hapo. Tunaweza tuka output hapa inatuambia. Okay, inatuambia string kwa sababu tumeweka hizo alama za funga semi kwa tunazitoa. Tunazitoa hizo ibakie namba kama namba utaona inatuambia ni float. Kwa float ni namba zote ambazo zinakuwa zina desimali. Namba ikiwa haina desimali, hiyo inasimama kwenye integer. Na ikiwa ina desimali, hiyo inaitwa float. Haya, aina nyingine ya data ni boolean. Boolean inaandikwa hivi. Wazungu mtajua inasomaje. Au unaweza kufupisha ukasema bool. Pia inatosha. Bool pia inatosha. Boolean au unaweza ukasema bool. Okay. Hii nini? Hii ni true ama false. Kwa true ama false hii pia ni aina ya data kwenye PHP. Manake katengee unakuwa na madodoso yako, unakuwa unauliza kitu fulani, majibu yachagua mawili true au false. Kwa aina ya data kama hii inaitwa boolean au bool. Kwa mfano tuweze kusema hapo A hiyo inawakisha true. Shamaliza hapo, tuna output na kuambia bool hiyo hapo imefupisha boolean bool. Kwa hiyo au tuweke false. False pia nakwambia bool. Bool data ni false, aina data ni bool. Kwa hiyo ndio aina nyingine ya data ambayo inatumika kwenye PHP. Aina nyingine ya data ni array. Array nayo inakaa kama vile ni variable, lakini tofauti ya array ni kwamba ni variable ambayo inakuwa ndani yake ina data nyingi. Tuchukulie mfano, unaweza ukawa na variable yako A lakini ndani yake inawakilisha vitu vingi. Kwa mfano unasema A inawakilisha nyumba, inawakilisha bata, inawakilisha kuku. Kwa hiyo inakuwa ndani yake ina data nyingi. Tofauti na variable ya kawaida, unaweza kusema A inawakilisha variable A inawakilisha false. Uwezi ukasema inawakilisha false, inawakilisha true, inawakilisha 4 au tena variable A inawakilisha 6. Basi unaishia hapo. Uwezi ukasema inawakilisha 6, inawakilisha 7, hapana. Sasa array ni kwamba yenyewe ndani yake inawakilisha vitu vingi. Unaweza ukasema array yako ni mti. Ukasema mti. Alafu ndani yake ukawakilisha vitu vingi. Kwa mfano ukasema ndani yake mti unawakilisha kwa mfano, ukasema mti unawakilisha mnazi, mfano huo mnazi, mwembe, mpapai.
tutakuja kusoma kuhusiana na array na jinsi ya kuweza kuzitengeneza, lakini kwa ufupi hivi ndivyo ambavyo inatengenezwa. Unaanza kuandika neno array, unaweka mabano, halafu ndani yake unakuja kuweka data zako. Kumbuka kama ni string basi kuziwekea funga semi kama nilivyofanya hapo, na ikiwa ni namba huna haja ya kuweka funga semi. Kwa hizo ndio array ambazo jinsi ambavyo tunakuja kutengenezwa, japo tutakuja kufundisha zaidi. Sasa unakuta kwamba variable yetu mti ndani yake inawakilisha vitu vingi. Sasa hii ndio inaitwa array. Sasa array na vivyo ni aina ya data kwenye PHP. Sasa wacha tuiulize hii variable dump kwamba hii mti au hii array hii ni aina gani ya data, hii aina gani ya data. Kwa badala kuweka a sasa hivi tunaweka mti hapa, tunaweka variable mti. Mti utaona hapo mti output kwamba shakwambia hapa hiyo ni array. Shakwambia hapa ni array na ina item tatu. Hiyo tatu alokuwekea hapo array afu akaweka tatu, hiyo maana yake ina item tatu. Item tatu nzipi? Kuna mnazi, kuna mwembe na mpapai. Kashikuwekea hapo kwa array na item tatu. Item sifuri, maana yake array inaanza kusibiwa sifuri, moja, mbili, tatu. Kwa tuweza tukasema kwamba hii mnazi ndo item sifuri, mwembe item moja ya kwanza, na hii mpapai item ya pindo. Maana akakwambia kwamba item sifuri hiyo ni string, aina data inaitwa string na ina character tano. Item namba moja, mnazi ni item namba moja, ina character sita. Item namba mbili ina character item namba mbili ina character sita, aina data ni string. Kwa hiyo kwa mfano wacha tuseme hivi, tuweke aina nyingine ya data hapa, tuweke mfano tatu, alafu tuweke pamoja nukta tano, tuweke hapa true, mfano true. Utaona hapo kwamba sasa hivi kuna item sita kama unavyoona hapa, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Moja, mbili, tatu, nne, tatu, nukta tano, tano, true, sita. Kwa ina item sita, shikonesha hapa item sita. Kwa hiyo item ya namba sifuri hiyo ni string, item namba moja hiyo ni string pia, item namba mbili pia ni string, item namba tatu ni integer. Ni integer. Item namba nne ni float. Item namba tano ni bool, aina za data ambazo tumesha zizungumzia. Kwa hiyo ndio aina ya data ambayo inaitwa array. Ni data ambayo inakuwa ndani yake na kusanya item nyingi, inawakilisha item nyingi. Ni mfano kama variable, lakini inakuwa inawakilisha item zaidi ya moja. Okay. Wacha tuone aina nyingine ya data ambayo inatumika kwenye PHP. Aina nyingine ya data ambayo inatumika kwenye PHP ni object. Object ni aina nyingine ya data, nayo object inaweza kufanana kidogo na array au na variable, lakini kwamba tofauti kwamba object inakuwa ndani yake inawakilisha data ambazo zinakuwa zina taarifa kamili. Kwamba kwa mfano unaweza ukasema gari. Gari hiyo ni object ambayo inakuwa ina sifa na namna ambavyo inafanya kazi. Kwa hiyo object ni kwamba data inakuwa inawakilishwa, lakini vivyo inaelezewa sifa zake ndani yake, unahifadhi na sifa zake na namna ambavyo inafanya kazi. Kwa mfano nilokupa ni gari, ni object, lakini gari object inakuwa ina speed. Unaweza ukasema 250 kwa saa. Kwa inakuwa ina speed, inakuwa ina rangi, inakuwa ina uzito mfano, inakuwa ina urefu namna kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa object. Kwa kuhusu zaidi object tutakwenda kujifunza kwenye PHP level 3. Unaweza pia kupitia tayari mafunzo ya PHP level 3 yameshaanza. Utakuta aina data object, utajifunza zaidi kuhusiana na object. Kwa manufaa ya somo letu hili hatutazungumzia object kwa sababu itatuchanganya zaidi. Lakini aina nyingine ya data ni null. Null manake hakuna kitu, hiyo nao ni data. Kwa hiyo kwa PHP ukiandika null manake ni sasa na kusema hapo hamna kitu. Lakini hamna kitu pia hiyo inahesabika kama vile ni aina ya data. Kwa kufupi hizo ndio aina za data ambazo zinatumika kwenye PHP na namna ambavyo
unaweza kuzijua. Nimesha kueleza hapa, nimesha kupa mfano mzuri kama huu wa array hapa, ambapo ndani yake aina zote za data umekuwa unaonyeshwa na mifano ambayo umetangulia. Tukutane somo linalofuata, tutajifunza kuhusiana na PHP function. Asante na karibu tena.